wa Mungu Ayubu aliyekuwa milionea, kama ingelikuwa leo angeandikwa kwenye vitabu mbalimbali vinavyoonyesha namna alivyokuwa tajiri namba moja. Kwa makubaliano ya Mungu anamruhusu shetani amguse. Na Mungu alichokuwa anatafuta ni kuimarisha imani ya Ayubu. Jioni ya leo, imani yako inaimarishwaje? Kwa bahati mbaya sana, watu wengi hatujawahi kumuona Mungu live moja kwa moja wala kumsikia. Tunamsikia kwa imani, tunamtazama kwa imani, lakini ukikosa, mtoto bana, kwa kuwa tuna rekodi usiondoke hapa, unatuharibia ubiri na huo bluzi, na imerekodiwa hii sasa, ingata ikata baadaye, usitoke kabisa hapo. Ikitokea mtu amekosa mtoto kwa miaka 8 na kisha akapata ujauzito na kupata mtoto, kwa tukio hilo atakuwa amemgusa Mungu. Katika sabato ya mchana tunaona Mungu ambavyo alimjibu Ayubu. Baada ya ukimya mrefu, Mungu anamjibu Ayubu. Unaposoma ile katika kitabu cha Ayubu 38, na Mungu anajitambulisha kama mtawala, kama muumbaji. Ndugu zangu mnaonisikiliza, jioni ya leo Mungu akakujibu. Jioni ya leo Mungu akakujibu. Wewe angalia ile Ayubu 38. Anasema ndipo Bwana akamjibu nani? Ayubu. Baada ya ukimya, ndipo Bwana akamjibu Ayubu. Baada ya ukimya mrefu, ndipo Bwana akamjibu Yusufu, akawa waziri mkuu katika nchi ya ugenini. Baada ya msiba muda mrefu, ndipo Bwana akamjibu Ana, akapata mtoto. Baada ya huzuni muda mrefu, ndipo Bwana akamjibu Yakobo, akaona katika ngazi akishuka. Baada ya ukimya mrefu, ndipo Bwana anawajibu wana wa Israeli na kuambia sasa mtaondoka kwenda nchi hadi. Tuna ushahidi wa namna Mungu anavyojibu. Petro akiwa anatembea juu ya maji, alidhani yuko salama. Mara akaanza kuzama. Akamwita Bwana na Bwana akamjibu. Elizabeth aliyekuwa tasa, alidhani kwamba umri wake umekwenda na atapata mtoto milele. Bwana anamjibu Elizabeth. Ndipo watu wanne wanakwenda kumbeba mtu aliyepooza. Wanakwenda kutoboa dari ili wamshushe kwa Yesu. Bwana akamjibu yule mtu, akapona. Mwanamke aliyetoka kwenda damu kwa miaka mingi, aliposhika vazi pindo la Yesu, Bwana akamjibu, akapona. Jioni ya leo, una jambo gani unaotamani Bwana akujibu? Je, una mashaka ambayo bado hayajajibiwa? Je, una maombi ambayo bado hayajajibiwa? Je, unahitaji mchumba ambaye bado hayajajibiwa? Je, ni kazi yako asubuhi ya leo ama jioni ya leo? Bwana akakujibu kama alivyomjibu Ayubu. Akiwa kwenye majivu, amekata tamaa, marafiki wamemkimbia, Bwana akamjibu Ayubu. Bwana akamjibu akiwa hategemei kujibiwa, amekata tamaa,
lake limetoweka. Bwana anamjibu Ayubu. Na Bwana anamwambia, waweza kumfunga mamba kwa ndoano? Huyu mamba ni samaki anaitwa Leviathan. Kama nilivyoeleza, pwani alikuwa akitoa mvuke wa moto akipumua. Na huyu mamba akiachama makaa ya moto yalikuwa akitoka mdomoni mwake. Na huyu mamba alipokuwa akipiga mbizi, basi maji yaliyolota ili na huku Ipinda yanatiririka, yanachemka. Na huyu samaki hakuna mvuvi ambaye angetamani kumvua. Alikuwa anatisha. Na jamii ya kina Ayubu waliamini huyu ndiye shetani mwenyewe aliyeleta matatizo. Hivyo walimwogopa huyu samaki. Wakaamini ndiye shetani. Na Mungu anapokuja kwa Ayubu anadhihirisha hicho unachokiogopa. Mimi Mungu nimekiumba. Hicho unachokiofia. Mimi Mungu nimekitengeneza. Watu wa Mungu, watu wa Ipinda, usiogope nguvu za giza. Yupo Mungu aliye mkuu kuliko nguvu za giza. Usiogope magonjwa yanayokusumbua. Yupo Mungu aliye mkuu kuliko magonjwa yako. Usiogope huzuni zinazokuandama. Yupo Mungu aliye mkuu kuliko huzuni zako. Jioni ya leo mtishe Bwana fadhaa zako zote. Jamii ya Warabuni waliamini yule samaki ndiye shetani. Na ndipo Mungu alipoona kichwa cha Ayubu kimevurugika, anasema huyo unemwaza ndiye shetani, Leviathan. Waweza kumvua? Yaani mfalme wa majini na nchi kavu. Havuriki kirahisi. Huyo nimemuumba mimi. Na Mungu anamfananisha shetani, huyo nyoka na shetani. Katika kitabu kile cha Ayubu Arbenambili fungu la 9 Biblia inasema, basi Elifazi mtemani na Bildadi mshuhi na Sofari mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyoamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Baada ya Mungu kujitokeza na kusema haya yanayotendeka Ayubu niliyaruhusu mimi kwa ajili ya mapenzi yangu yatimizwe kwako, baada hapo Mungu akageukia kina Mtemani, kina Sofari, wale marafiki watatu tuliona siku ya juzi ambao walikwenda kwa Ayubu, wakaanza kuomboleza, wakadhani ni maiti, wakidhani anakufa. Lakini wanadamu walipodhani Ayubu anakufa, Mungu alikuwa na mpango wa kusababisha Ayubu aishi. Wanaodhani unakwenda kupoteza kazi, Mungu ana mpango wa upande cheo. Wanaodhani unakwenda kuanguka, Mungu ana mpango wa kuinua. Wanaodhani unakwenda kudhalilika na kutokuolewa tena, Mungu ana mpango uolewe tena. Wanaodhani unakwenda kuishi maisha yako bila ujenzi wa nyumba, Mungu anakwenda kukupatia nyumba. Wanaodhani maisha yako yote utakaa bila elimu, Mungu anakwenda kukupatia elimu. Mawazo ya wanadamu sio mawazo ya Mungu. Na ilifika wakati Mungu aliruhusu Ayubu asimame asemwe. Wakati ulipofika akajibu, na alipojibu iliambatana na hukumu kwa hawa marafiki wa Ayubu waliolia, wakarusha mavazi, wakararua nguo zao, wakakana Ayubu bila kusema kitu. Mungu ikafikia wakati anataka kuhukumu. Jioni ya leo usipambane na mtu anayekuchimbia shimo ili utumbukie. Usipambane na mtu anayekutengenezea msalaba ili utundikwe. Usipambane na wale askari waliokusemelea kwa mfalme ili uweko kwenye shimo lenye moto.
usipambane na watu walioenda kukuchongea kwa mfalme ili uwekwe kwenye tundu la simba. Wakati wao wanaweza kukuweka kwenye tundu la simba, Mungu anapanga kukuokoa huko huko shimoni. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, walipomchongea Shadraka, Meshaki na Abednego, walipochongea na Mungu alikuwa na uwezo wa kusababisha moto usiwake au angefanya kituko, wakaokolewa pale pale. Mungu alikaa kimya mpaka alipoingia ndani ya shimo ili utukufu wake ukaonekane kwa hicho watesi wanachokiamini ndio angamizo lao la mwisho. Angeweza kufanya kituko, wote mikono ikapigwa ganzi, wakawa gumu na vipofu ili wasiwatumbukize. Lakini alisema moja, ni waruhusu waweke sehemu wanaodhani wao ni sehemu yao ya mwisho, huko huko na kwenda kuokoa watu wa Mungu. Bwana mnielewe, ngoja niwaambie, Paulo na Sila wanaona maono wavuke waende kuhubiri injili. Kule wanakutana vijana mwenye pepo, kwa kumuondoa pepo watu wanachukia, wanavuliwa nguo, Mungu amenyamaza kimya, wanakokotwa, Mungu amenyamaza kimya, wanachapwa bakora, Mungu amenyamaza kimya, wanapelekwa gerezani, Mungu amenyamaza kimya, wanawekwa ndani ya shimo, Mungu amenyamaza kimya, wanafungwa kwenye mkatale, Mungu amenyamaza kimya. Wakiwa huko shimoni wameanza kuomba, ndipo Mungu anaposhuka kuokoa. Lengo la Mungu kwa nini ya kuokoa tangu mwanzo, alitaka wale wafungwa 5,000 waliokuwa wamefungwa gereza iliyokuwepo Paulo na Sila wamjue Mungu na wawe wa Kristo. Kwa Mungu alitaka shetani awapeleke mpaka sehemu ambayo naamini hapa hawatoki. Kuna watu wanaelewa, ngoja nikupe mfano mwingine. Petro aliposhikwa kwa mara ya mwisho, anawekwa gerezani, walinzi wanaongezwa maradufu. Soma Biblia yako vizuri, kikosi anachokewa Petro kimlinde ni walinzi wa rais Herode mwenyewe. Akuamini mlinzi au askari mwingine yote, akatoa kikosi chake maalum kikamlinda Petro. Na watu walitaka kesho yake asulubishwe, maana Petro alikuwa ameshakaa gerezani siku 21, siku 22 anakwenda kusulubishwa. Hata Petro alipokuwa anakwenda kulala, tumaini lake lilitoweka. Alijua hapa sitanyanyuka tena. Petro anapokwenda kulala, anajua kesho atakufa. Wakati Petro anajua anakwenda kufa, Mungu anasema nitamuokoa. Wakati Herode anajua Petro anakwenda kufa, Mungu anasema atamuokoa. Kanisa likaenda kuomba, Mungu msaidie Petro, hata akifa tukutane mbinguni. Msaidia. Hakuna mshiriki aliyeomba Petro atoke saa 8 usiku na kuhakikishia. Hakuna. Kwani kuna mfungwa anatoka saa 8 usiku magereza? Hakuna aliyeomba hivyo. Yeye aliomba tu atoke. Wakati wanaomba uenda kesho atoke, Mungu akawa mbele yao, akasema katika saa ambayo mnadhani wafungwa hatoki, ndipo Petro akatoka. Jioni ya leo ngoja nikwambie, wakati wote Mungu ufanya mambo kinyume cha mazoea. Ulinzi ukawekwa. Usiku malaika anamwambia inuka, vaa nguo zako, vaa mkanda wako, vaa viatu vyako. Yani katika hii hali Mungu akuwa na haraka, anamwambia Petro vae. Na Petro anapotoka, naye alikuwa yuko kama kwenye jinamizi, anasema hawa ndio nimegundua. Alikuwa ni Mungu kamtumu malaika wake. Yani anapookolewa hata yeye aamini. Nyakati ambazo auamini unaokolewa, na kinachotokea kinakuwa kituko kisicho cha kawaida. Hata wewe unafurahia baraka, lakini ulivyotokea tokea hauelewi. Hapo ndipo Mungu anapopenda kufanya kazi ya kuokoa watoto wake. Ulipokata tamaa na watu wanakunyoshea vidole, wewe mwenyewe leo kama utatoka, hapo ndipo anaposhuka na kujibu. Cheki sasa, wale waombaji walipoona Petro anagonga, yule binti alipomwona Petro akafanyaje? Mio, kwa nini ulikuwa unaombaje? Si huyo hapa sasa, mbona unakimbia? Maana yake alikuwa aamini kama Petro atakuja kutoka.
Sasa wanaamini yule msimu. Wakati Ayubu rafiki zake akijua amesaulika anakwenda kufa, Mungu akajibu jioni ya leo. Mungu akakujibu jioni ya leo. Mungu akakujibu jioni ya leo. Mungu akakujibu wakati wana kijiji, wananchi pale ofisini, mke wako wanajua umekwisha, hapo ndipo Mungu anapotokea na kukujibu. Kisha Mungu anawageukia wale jamaa watatu. Angalia Biblia yako vizuri. Wasoma moja. Mungu anawageukia wale jamaa. Abana mimi saba. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia wewe rifazi mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyo na mlivyo mnenea huyo mtumishi wangu Ayubu. Wale jamaa watatu ujanja ukafika mwisho. Mungu akamwambia sikilizeni, nimeshuka ninyi watatu. Kwanza Mungu aliamua kujitambulisha kwanza kwa Ayubu. Alipomwelewa Mungu akasema sitaongea tena, maana leo nilikuwa nakusikia, leo nimekuona. Akawashukia wale jamaa watatu, akawaambia mimi mmenena mambo ambayo yamekwenda kinyume na mimi, hasira zangu zitawaka juu yenu, maana mlikuja kufariji, maneno yenu yakaua, mlikuja kutia moyo, maneno yenu yakatisha tamaa, mlikuja kwa ajili ya kumsalimu, maneno yenu yakamsema, hasira zangu zimewaka juu yenu. Jioni ya leo usishiriki kuangamiza mtu yoyote. Hasira za Bwana zisije kuwaka juu yako. Usitengeneze anguko la mtu kwa makusudi ama kwa bahati mbaya. Hasira za Bwana zitaambatana nawe. Nasema hivi jioni ya leo, usifurahie mwenzako akifiwa na mme. Dunia ina watu ajabu sana. Alikuwa anajidai amefiwa na mme. Usifurahie. Hasira za Bwana zisije zikawaka juu yako. Jioni ya leo, usimuongelee mtu vibaya jambo ambalo hauna uhakika nalo. Hasira za Bwana zisije zikawaka juu yako. Jioni leo, usitengeneze tukio la yule binti kutokuolewa na yule kijana. Maana kuna ushauri binti huyu kijana tunavyomuona ni 1 2 3 na kuna ile umekula wachuya yule mtu. Sasa wanamna, kuna ushauri na hawa wanamna hii ya umbea. We ulia aina hii ya pili ya umbea. Hasira za Bwana zisije zikawaka juu yako. Usifurahie ugonjwa wa mtu yoyote. Hasira za Bwana zisije zikawaka juu yako. Usitengeneze habari zisizokuwapo za mtu. Hasira za Bwana zisije zikawaka juu yako. Na wewe ambaye unasingiziwa, unayesengenywa, usilipize kisasi. Angalia, Ayubu hakulipiza kisasi. Kumbe kisasi ni cha nani? Cha Bwana. Anawaambia watu watatu, sasa hasira zangu zimewaka juu yenu. Jioni ya leo, usipambane na adui yako. Mungu anakulinda kwa namna isiyo ya kawaida. Hasira za Mungu ziko na huyo anayetengeneza anguko lako. Biblia inasema mara fulani achimbaye shimo atatumbukia yeye mwenyewe. Ama anayetengeneza mti akauchonga ili wenzake watumike, mti huo huo ukamning'iniza yeye mwenyewe. Wale askari walipowashika Shadraka, Meshaka na Abednego kuwaweka
Kama Mungu amekupa karama ya kuimba, imba. Usimuonee wivu mwenye soloist nzuri anayepewa kuanzisha nyimbo. Mungu akikupa karama ya sauti ya pili, fanya. Kama Mungu amekupa karama ya kufundisha, fundisha kwa nguvu. Usimuonee wivu huyo anayefundisha. Kama Mungu amekupa karama ya kuhubiri, hubiri. Wala usimuonee wivu. Mungu akuweka karama hiyo ndani, akujiwekea mtu karama hiyo ndani yake, aliwekewa na Mungu. Mungu amekupa karama ya uzee wa kanisa, ya ushemasi, ya ushauri, ifanye kwa moyo mmoja. Atakaye kuonea wivu anajichimbia shimo, atatumbukia mwenyewe. Hasira za Bwana zikawaka kwa hawa watu. Usiendeke na watu wanaokuchimba chimba. Mwambie Bwana. Usiendeke na yule kupokonya mipaka. Mwambie Bwana. Usiendeke na yule anayetamba na kuroga. Mwambie Bwana. Hasira za Bwana zitawaka juu yake. Maana ukitaka ulipize utafanya dhambi, hasira za Bwana zitakuakia wewe na wale. Epuka hasira za Bwana. Lakini Mungu ni mwema. Pamoja na hasira zilizowaka, akawaambia hao watu watatu, sasa nawatuma ili nisiwaue. Nendeni kwa Ayubu na sadaka za kuteketeza. Akikubali kuwatolea, nitawasamehe. Akikataa, mmekwisha. Hebu twende taratibu ninapoenda kufunga. Watu walioomboleza umekufa, waliokusema, leo Mungu anakuambia ukiwasamehe wewe siwaui. Ukisema ni waue na waua. Wewe mtu aipinda mnyakyusa, ungeamua lipi? Usinijibu. Yule mtu ambaye anatamba mimi ndio nifanye fitina, uugue. Leo Mungu anasema akikusamehe na kuacha, akisema uondoke, unaondoka. Utaamua nini? Wengi wetu mngeamua wafe. Lakini walipenda kwa Ayubu jamaa tatu, tulikusema sana, tunaomba hii sadaka ututolee kwa Mungu, kwa maana amesema atatusamehe. Ayubu akapokea zile sadaka za jamaa tatu, akasema baba wasame. Bwana asifiwe. Ayubu mtu wa Mungu. Aya, funga mkono. Biblia ni tamu sana. Ayubu. Wangapi wamempenda Ayubu jamani? Wala kusema, ninatoa sadaka hii kwa mara ya mwisho, mkirudia siwatolei. Haya, angekuwa mama akiachuza sasa. Ninapoa, hii ni mara ya mwisho, ukirudia ukafiri mbele. Ayubu alipoona anakuja akatabasamu. Wasema tumekutana yule Mungu amesema ya kwamba usipopokea tumekwisha. Ayubu akasema msiwe na hofu rafiki zangu, ingawa mliniona niko ndani ya jeneza. Kumbuka wakati wa Ayubu bado majibu hajapona. Wakati wa Ayubu bado hajapata watoto, yani bado yupo kwenye majivu, yupo kwenye mateso, afu unaambia wasamehe. Ilingetokea baada ya Ayubu kubarikiwa, tungesema kwa sababu vitu vyake virudi. Alikuwa bado kwenye mateso na ulikuwa mtihani mwingine wa Ayubu. Yeye akaenda akasema baba wamenicheka. Walirusha vumbi juu, walivua uso wao, macho yao, hawakunitambua. Walikaa kimya siku saba, wamenisema sana, wamesema mimi ni mdhambi, lakini naomba uwasamehe. Bwana akawasamehe. Tunajifunza nini? Yesu ni Ayubu wetu, yuko juu mbinguni. Kimsingi kitheolojia, Ayubu ni kivuli cha Yesu. Hawa marafiki watatu Ayubu ni wanadamu. Ayubu anasimama badala ya Yesu. Sisi ni marafiki wale wa Ayubu ambao tumemcheka Yesu msalabani.
tukamwangamiza. Sisi ni wale marafiki wa Ayubu ambao tumekataa neema ya Yesu. Sisi ni marafiki wa Ayubu ambao tumegoma kutoa sadaka ya kambi. Sisi ni marafiki wa Yesu ambao tumesema viongozi wa kanisa. Sisi ni wale marafiki wa Ayubu ambao tunaleta mchezo na neema. Tunaichezea neema. Tunatenda dhambi nyakati zote. Lakini bado Yesu yupo patakatifu pa patakatifu, akitupatanisha na baba yake, akisema damu yangu uwasamehe damu yangu. Bado Yesu hajaamua uangamizwe, anatuombea msamaha kama Ayubu anavyoombea marafiki zake. Na sisi tu marafiki wa Yesu, wakati wote anatuombea msamaha. Jioni ya leo tutakapoenda kwa maombi, umeshasamehewa. Maana tuna rafiki ambaye amekwenda kwa baba yake, akatutolea sadaka ya upatanisho katika mlima Golgotha. Golgotha ya ajabu. Bwana aliposulubiwa, akawekwa kaburini. Watu wengi wanasema pasa mambonekea, Mungu alimuua Yesu, dhambi zetu zilimuua Yesu. Wewe uko serious kweli wewe na Biblia? Nani anaweza kumuua Mungu? Soma vizuri. Yohana 11:17 anasema, ndiposa baba anipenda, kwa maana nina utoa. Angalia Kiswahili hicho, nina utoa uhai wangu, kisha nina utoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa baba yangu. Hakuna aniondoleaye uhai, bali nina utoa mwenyewe, kisha nina utoa tena. Kwa Yesu alitoa uhai, manake alijiua mwenyewe. Maana hakuna mwenye uwezo wa kumuua. Dhambi zako tu hazitoshi kama yeye asingeamua kujitoa uhai. Baba alichofanya ni kumwambia waweza kujitoa, na yeye itakiwa aseme ndio au hapana. Wengine hawanielewi. Huyu mchungaji anaongea nini? Sikiliza. Twende mlima Moria. Ili wale kisa naongea vizuri, lazima uchukue mfano. Lazima uchukue wa Isaka pamoja na Ibrahim. Isaka pamoja na Ibrahim. Ibrahimu anapopanda na Isaka katika mlima, Ibrahimu anajua kabisa na kwenda kumtoa mwanangu kafara. Isaka anabeba kuni zake. Isaka anatembea kupanda juu ya mlima. Na anapofika pale juu ya mlima, Mungu Isaka anaombea babake, tazama tuko sawa sawa, tuna visu na kadhalika. Kondoo yuko wapi? Ibrahimu anamwambia, Mungu ameniambia nikutoe wewe. Wakati huo Isaka alikuwa na miaka 30. Na Ibrahimu alikuwa na miaka 130. Sasa wewe uniambie, mtu mwenye miaka 30 na mwenye miaka 130, nani ana nguvu kuliko mwenzake? Bila shaka Isaka alikuwa na nguvu kuliko baba yake Ibrahimu. Na kwa sababu Isaka alikuwa na nguvu kuliko baba yake Ibrahimu, angeliweza kumtandika ngumi moja Ibrahimu na achinjwe hapa, alafu nduki akatoka amekimbia. Hata kama Ibrahimu angesema tupigane naye mieleka, kijana wa miaka 30 zaidi ya 30, lazima huyu kijana angeshinda. Lakini Isaka akajitoa yeye mwenyewe, akalala, akafungwa, akasema baba nichinje. Babake aliponyanyua, Mungu anasema usiue kondoo hapo. Isaka akunyanyuliwa toka kaburini pale kwenye madhabahu, akanyanyuka yeye mwenyewe. Na kuna vitu vinavyofanana. Yesu alibeba msalaba wake mwenyewe kwenda msalabani. Isaka alibeba kuni zake mwenyewe za kulalia kwenda msalabani. Yesu alisindikizwa
na baadhi ya watu mpaka mwanzo wa mlima, na Isaka alisindikizwa na watumishi mpaka mwanzo wa mlima. Yesu alikuwa na baba yake mpaka katika mlima Calvary, na Isaka alipanda na baba yake pia. Isaka alilala mwenyewe kwenye kuni ili auawe, na Yesu alilala mwenyewe kwenye msalaba. Isaka alikaa tangu apande mlimani hadi kushuka ilitumia siku tatu, na Yesu tangu afe na kufufuka ilitumia siku tatu. Kwa hiyo Isaka ni kivuli cha Yesu, alilala na kuamka mwenyewe. Hivyo Yesu, mama Joyce katika kitabu cha Desire Forges anasema Yesu alipokuwa kaburini alitunza uhai wake pembezoni mwa kaburi. Na watu wengi tumetunga malaika alikuja kumfufua Yesu. Malaika anaweza kumfufua Yesu? Hivi wewe una akili sawa sawa? Malaika hawezi kumfufua Mungu. Malaika hicho kuja alimwambia baba, ratiba ya kutoka imefika. Kisha akautoa nini? Uhai wake. Akatoka wapi? Kaburini. Na ndicho kilichompa heshima kubwa ya kutupatanisha na baba yake, maana ameshinda kifo. Ayubu anapatanisha marafiki watatu na baba, ingawa anawapatanisha, ingawa alimkosea anakuwa msuluhishi. Tunaye Yesu mwombezi wetu, Yesu anayejibu, Yesu aliyejitoa maisha yetu kwa ajili, alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Jioni ya leo kama Ayubu alisamehe ndugu zake, alisamehe adui zake, na kupendekezea jambo moja. Sala ya Bwana inasema tusamehe deni zetu kama tunavyo wasamehe waliotukosea. Kumbe ili ujibiwe maombi yako, samehe wote walio kukosea. Na ndio mtihani anaopewa Ayubu. Samehe. Biblia inasema alipowasamehe, Bwana akageuza uteka wa pale alipowasamehe walio. Mungu anamsamehe Ayubu, anageuza mateso yake baada ya kusamehe. Jioni ya leo, samehe. Baada ya kusamehe, omba. Na baada ya kuomba, utapata majibu. Narudia tena. Jioni ya leo, samehe. Namba mbili, omba. Namba tatu, utapata majibu. Mungu atubariki sana, na Mungu aendelee kuwa pamoja nasi tunapokwenda katika ibada ya maombi. Neema ya Yesu na ushirika wake uwe pamoja nasi. Kesho asubuhi tutamaliza habari za rafiki yetu Ayubu, na jioni tutaanza masomo mengine, lakini itoshe kumwelewa Ayubu na kuona namna Mungu anavyofanya kazi na watoto wake. Unapitia mateso gani? Unapitia huzuni gani? Unapitia machozi gani? Mwambie Yesu peke yake. Jioni ya leo ukiwa umekaa, kwanza nitaomba. Na baada ya ombi kuisha, utasogea mbele. Ndipo wachungaji walioko hapa wote watatu wataomba mmoja baada ya mwingine. Ataanza mchungaji wa mtaa, atakuja mama yetu, atamalizia pastor. Na wote tutakapokuwa tuko hapa mbele, ili hali wazee wa kanisa wakiwa wameshika lile boksi la maombi, wote popote walipo wazee wa kanisa, sasa waamke washike lile boksi la maombi waje nalo hapa. Tuombe. Baba, katika jina Yesu, asante kwa ulinzi wako na neema yako. Wewe ni Mungu na hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Pokea sifa, heshima na shukrani. Tazama Yesu, jioni ya leo tumekuja na kujifunza namna ya kusamehe. Tuwezeshe kusamehe, maana kisasi ni cha Bwana, kisasi sio chetu. Endelea kutulinda, kutubariki na kutupigania daima. Sisi ni watoto wako ambao umetusaidia tukawepo hapa tulipo kwa hiyo utukufu wako. Jioni ya leo ninaombea wagonjwa wanaonye shida mbalimbali ambao wameweka maombi yao katika box. Lakini naombea mikutano hii ya Makambi.
naombea afya za hudumu na watu maelfu wanaotutazama kupitia Maotola TV. Wabariki, waponye, watetee, wasamehe dhambi zao. Mwenye hitaji lolote kamponye sasa katika jina Yesu Kristo. Amina. Tupite mbele. Tembea na Yesu. Mbona mwimbi? Tembea na Yesu. Tembea, wanakuwa njoo mwimbishe. Tembea na Yesu.